kawaida ni tulipata fedha ya vituo vitatu. Wilaya ya Monduli, wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Monduli. Na fedha hizi Mheshimiwa Rais alielekeza kabisa zijengwe kwenye senta ya tarafas. Lakini ikaonekana kwamba tarafa ya Kisongo iwe center hub. Na fedha zile zilikuja zimejenga kituo cha afya ya tarafa ya Kisongo kwenye kata ya Loksale, kijiji cha Nafko. Milioni 250 ndio zimejenga ile jengo. Kwa mtu wa kawaida ukiangalia ile jengo hauwezi ukaamini kwamba imejenga ile jengo na ikajenga na maabara na imekamilika na sasa iko tayari kwa ajili ya kufanyika matumizi. Kwa kweli sisi kama almashauri ya wilaya Monduli na kama wananchi wa Monduli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi. Kuna watu walipiga kelele kipindi kile ilivyoingizwa fedha za tozo. Lakini leo angalia shilingi 20 30 ulizokatwa kwenye simu yako imekwenda kuwaokoa Watanzania wasiopungua 100,000 ambayo kimsingi itaokoa wananchi wa Simanjiro, kata Elemoti, kata Loksale, kata Narami. Utaona ni jinsi gani shilingi 20 yako uliokatwa imefanya kazi kubwa namna hii. Kwa kweli mimi ni shukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri hii iliyofanya ya kuhakikisha imepata fedha kwenye tozo na ikaleta na imeonyesha kwamba fedha ile imefanya nini. Leo tunaangalia hapa, tunaangalia value for money. Hivi kuna mtu mwenye ubishi ya milioni 250 iliyotumika hapa? Mtu yoyote akija akaona ile jengo haezi kutathmini kwenye shilingi milioni 50. Milioni 250. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wataalamu mliosimama, mnakumbuka tangu day 1 tulikuwa hapa kwenye msingi, tulikuwa wote tumechimba msingi wote, imeanza kunyanyuliwa ukuta tulikuwa wote, na leo tumerudi tena imekamilika tukiwa wote kwa pamoja. Labda mimi nianze kwa kusema Samia oye. Oye. Samia oye. Oye. Kwa kweli sisi wananafuko tumefurahi sana na tumefarijika sana kwa kupata mradi huu wa kituo cha afya. Kwa sababu kwa kweli kule nyuma ilikuwa tunateseka sana sana sana. Tukipata wagonjwa inabidi tuwapeleke hospitali ya wilaya Monduli, na saa nyingine mvua inanyesha tunakuta makorongo imejaa maji. Tunalinda korongo paka saa nyingine hali hatari inaweza ikatokea pale korongoni. Lakini kweli mama yetu Samia Suluhu Hassan ametuona sisi huko pembeni kabisa kwa wafugaji, tukapewa kituo cha afya. Tumefarijika sana, tunamshukuru sana. Samia tunamshukuru sana pamoja na watumishi wake mkoa wa wilaya na watumishi wengine, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na viongozi wengine kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba kituo hiki kunakamilika. Tuko kumpongeza rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa ni kiongozi wa kipekee sana, mwenye anajali utu wa binadamu. Niseme tu kwamba kiukweli kituo hichi ni kizuri, iko kwenye finishing. Kwa hivyo tunafarijika sana wilaya yetu ya Monduli kwa mama kuweza kupata jengo zuri kama hili. Tunaamini kwamba shida zozote ambazo zilikuwa zinatusumbua, kama mnavyojua kwamba mama au wamama wa kanda hii wakijisikia, labda mama akijisikia uchungu nyumbani mpaka mwishi umfikisha Monduli inachukua muda, anaweza kapoteza maisha akiwa njiani. Lakini sasa hivi tunamshukuru sana rais wetu kwamba tumepata huduma hii karibu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo amezileta hapa. Fedha hizi zimefanya tumepata kituo kizuri kama walivyosema waliotangulia wote. Sasa kituo hiki ni sehemu ya mikakati ya serikali kwa ajili ya kuendeleza wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya njema na kuyaondoa matatizo yote ya kiafya ambayo yamekuwepo. Sasa sisi kama watendaji wa halmashauri tumehakikisha kwamba tumeyatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana kwa kushirikiana sisi kama watumishi wa serikali wa halmashauri na wananchi wa kata hii tumefanikiwa sasa kujenga kituo hiki, kimekamilika kama ambavyo kinaonekana, na muda sio mrefu kituo hiki kitaanza kutoa huduma na yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameyakusudia sasa yatakuwa yametimia. Pongeza wote serikali ya wilaya na mama Samia kwa msaada mkubwa sana tuliopata sisi wakina mama katika kijiji cha Nafko. Tunawashukuru sana.
maana sasa hivi tumepata mambo mengi sana. Ilikuwa katika kijiji hiki kwa ujumla, katika kata yetu ya Loksale, ilikuwa mama akisikia uchungu muda wa kukimbizwa hadi wilayani anapata hatari njiani. Lakini sasa hivi tunawashukuru sana viongozi wetu wa wilaya pamoja na wa mkoa kwa kazi kubwa mliofanya. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu mzidi kutukumbuka.